Bishop Wako, Bishop JJ, Bishop Mude, my friend Mwangi Zakayo, Lego Oko Aduna Mahujie, Dikoni Dama. They are Kogina, Kakogi, Nabuko Muto, Karagina Modoro, Kainamuega, and if you're there, I'll give you Sandy San. Like a monocogi, I'm very proud of you. Now, Jokere, who Karagua Kugate Tigua, Tigua, the Toko, the Katimu, your dude. I told you, I do, Tiga Garuya. So get your woko. The Gorgon on a shara that we are doing all the Nima Quede. The Canadian way you do it. Niako, I'm very, very proud of you. Let a mood one letter where do Waku. On a quarter of a meter, it's in 2017. Literally a better MCA. Na Sofika, Sofika ino kile? Neho. Na juge karaku, nini juge karaku, damuza yareke Sofika alie tolu. Itura hili Sofika, hale ya koge niwe father figure wadu waya. No na makifika na woku, no manjika akama shoka nile liyo de. Lea koge, alo vamile kula cheke ya kuhiga na, Gemohevira wa uwezo, echa manua wa uwezo. Na kuma uli ya aimire matura gidi, akituka wa kumaga laki, kwa de very proud. Na nina kwa uka haa, safadhali. Todo heo domo tuna wune, in common na nina wako, kwa kaili kati ile komentu. Awele wogo. Nia woka todo, nye na mamua koge, noje toi koge, atana honoka, Naho noka umena eri. Oo. Njamanya karuga doka ukoko na noi hata wewe unajua. Na amanya mtu nyageretie muno. Na amanya netogeretie muno tu na mbaitu. But I want to tell you something. I'm very proud of you. Kwanza ndio ndio kokiweka yako akira mamwani. Nimekuona huko wito ya kohana. Ah, so Sofika nuo ukakahora. Ni gonaga haa ubuje kohana wao. Wani kuonete tai aduma kihaluka haa kona dela mulu haa mulu nwa wetu ni mwuku hana asoka njenda kuhu wadalika na agoime haa dona agaru ya dona agaru noru ya anuamu sabagu na katiliri I go to that area. Oh, look at the Harry Harry. So, get it done. You follow me. No, come here. Go to go to Korea. Korea, Karago, I met at Alatuka. I woke up. I'm not going to Korea, Karago, I met because I'm here. We can go to Korea. Kowao. Mwana wa madhiyo ya na uro koko kwa kwa goni wadhu ya kagima hadumode hena kioro kule kwa kwa karagu tika kwa mwana na huku huke kuhana hadumode hena kioro kia ilima ndari kwa tele muno hadumode hena kioro kule madhiyo ya na kagima ni hada kwa umiti ya ndari ya kuwa gero wati tulushiyo si kule ya kenda wahaluka na dhipidi nukuni litika kukia huku holia dhipidi Karago, Rosio, no, I think he's a second. The war, the Gokohan. No, we're going to go to Mano Matura Maito. Na, Juge, Urama, Uamo Sobaiga, Utamotogoria, Jaremu Bugoko for 10 years, and Udo Akawa in the Commission, Duawoko, Lakanamon, Namokuru, Santisan, and Jamin, the Mura, the Ramoto, and the Kogi, Koyoka, Oka, Ramanya, it was Ramanya. Hello, sir. How are you? Ah, sir. So, sir. Kogu, guy, guy, go to guy, me guy. I'm not going to move. Kogu. Ah, sir. Did you get any money? No, I didn't.
na mwana kwa tushokeria kaigado tutaigano nituwa tuenawe nwe tuwa muwe tana honoka nekate na honoka na nyobeo diga naleke liye ditumu siyekuo kongo na wakiti itali na nini nguo tigera viteria siligi 50,000 hao huo nudwa kato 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 asanti sana kukwa doito nitukwa na kuwalia muno na kuga tutina abele na kujita nilela na tutina abele na kuedana bisho tukana nogyo ni alo ya tutina abele na kumahujelia na wale tuwaleka na nawa mshoba na mutikai kuga nika nika tulahula hena wado uladu gundo wa kulimit yani kukontrol hula makanida tutila soki hula hula saka hula na hindi hivyo hula si wado si wani nindu nata ukihutia kanida Hataiga dikosa puti. Noli lia JJ ya kutu kwa wa nyoto. Da se ya mesiri ya. Natola haya hatu wadho si ojiji ugedhiye. Ugedhiye uweke ati. Nogu wago eka na kusho kedhiye gado. Mautuma ya mawira mamu etumita. Kama umani na maitu. Uke kaneke da ugano. Kala nega toso kiriyo kado, wadugi matolo. Kati kuo, ni watu ura hawa mudi gari no mishika. Iduwe no kinyamuta kiri ya diake maali. Ona inyua huujia. Atitu mito kato wale kikuwa mufea. Mito vikaka ahujia kanida hili. No hale ya haplist hudi. Katiri ya dina hado waka fuhuli. Kwa huo. Nga inua lea da kawo huduka lea doa ya maga oso kiriya kado. Na magusho kiri ya gado weke. We muwa yo. No tika ye utu tisho nawe. Kari utilo kwa jota teri na u. Na noe. Gusho kwa hatu ila tunite teri. Kinya mutumia wa hawa akiri nyaka. Kinya hatu ita kuito. Lwe sikia. Lwe sikia lwe kito lageri. Ito nito wajita teri. Noe mwata wako. Na nina hera go. Don't try this at home. Ale ya muto oyu. Ale moto bishop no alikali ya koko huo mtu tayo hema ulitukira na gogo mno damnya igaha mwe rata akogi na rata a bishop pinya mankus ona ni gutikania na we rusi ti sandi kogo nyone ka ndo ima ho ngo ndo sa bidio le to kongu mauduma moza tutu mzini kwa kuwa takaotuka nini dami ya hae na duwa agoko hutu mushi na wa mshoba ni wagweta uhoro wa wafarasi ya mau mau yasa mata ufati wa mshoba farisi ya mau mausi ya kuma kule kwa nikulika uko hutu kutia la itafuni na nikulika na liatu wagi makafara ya mau mau na kama uwa migwe haanua ni mwila wako hena ijinia wako wanyu eta wakuru takoro na miguo yo tugiukira muthenya umwe tugithie giukiria kagwaridia uri wari hobere ya ndamukirie toro tugathi mefa na kuwega ni kuwega tondu ndikira kagwaridia fara ya kuma tiri mutune ukaha nginya haha uruite ha miguo ta dogo echo koso na ndo rigite haha igathie nya kuri agaitete ikaringo guo miguo ni warikana Adua keni ha majiraga uko uti yale kwa mau mau. Atifana li nalie gemera mikirei. Ha hali ono kwa hati ya gara kwa ni mau mau li. Ni homoka ha hudu guma. Hau ni mfala ahe tukirio. Na yu wana kuni nemi ya kaiga nato wa mwosho opa. He? Fala ya wei matafu ni. Na kwa ya pera tiku weka hati ya. Tiku koroka. Adua itu woko huitu. Na mwa gara kodo kuzi kitika haa hongu ni mungu. Naona haa hane dada kuzi kira kogi kala mika haka. Ni ya kulino. Na kulino mwa jiko mwa amenya. Makejera kaya kira la miha haa. Hea hata tumadikete. Akibisho kuwa hao. Na haa hata ukuli. Ati ni mago diko mudistabu hali hongu. Ya. Na horosi yoru tutu na kulino. Kuhiga na haa hongu. Dina rata akulino. Dina mati ni, dina karagu, nigo mutuma nigeza mwukumu wa nina kuliu wa kuku. Tuwaji nigeza faleno tuwekire, tuwekire lami. Nagazamiwa kane radu. Nida alivai stea, tukikaya fala ishi.
cigithimu wa kamiti ya farafara atwathi tukitania na thirikari ya rikuo kifutuo no me anwa hilo leo ako wa mushopa agikena mwakota madira anaki ya kifutuo kula ujeuri yako eh kia dafu uteto na kenoki ya shokile kate na niyo kikarati jimuri ando ito tuwedani mati nwari kana tuku kare bolo wa kukule rindu na nwari kona rada igile eh na giuga maudu mare mago ka uko nodi mure uka tokolo hidi olomo na maudu mekula ihu kiokele dali ziharia na nwaka iguwa gira ito nule wale lije Uje noi waka uruka udagweka. Eh? Okay, love you. Nyine gora kuba tafadhali. Tuhoani na tuhoe maruine ndio wa daimono ero ira semia mauti Kenya. Omode na sigo chira ikanio. Nyinda nukira twa gweko nduka. I love you ka uruka. Anyo rora tumola mono bisho. Tuhoe Jogja magogona, orang kapa murumane, itu orang ni dikit tu orang rumah naga, nak buat kiri tu, kau agak doa kiri tu, no tu kita itu tenar tak kami sabar dah, umur di kumar dah musiman yo kore madio ya, musiman yo akahwa, musiman yo akahwa, jangan kasi dia tu umur noyo, nama noyo ke, haru itu madio umur di, lagi gua kehaki gimuno, ati haki ni teh hadu. Mugikuyo na mugikuyo maitane dakame. Tutinaika na dakame kifakia gite hini. Tutinaika na dakame uhuru wa gite hini. Umudhi tini umudhi na mugi gite hini na mwenda kuita na dakame. Shame on us. Shame on us. Ati kukini te heidi. Fulimu kima usoketia moko na dhuda wana mugikuyo Ageita mugu uri ogeitha kame. Takame ya mwishoto itanile hithi wenyewe. Ni agati na maumau. Adoto muhoe muno. Ewe kwa niwe takame ya mwisho. Ya mugu kuyo. Uita takame ya mugu kuyo uri ogi. Tulatote na takame li. Wana kunene hako ukura.